unakwenda kuoa mwanamke, unatafuta dunia, mambo yanakuwa la haula wala quwwata illa billah, kama wanavyoambiwa disco ladies au wanaume wanaitwa madisco men. Unakwenda kumwozesha mtoto wako, wewe mtoto wake baba, unakwenda kumchukua mtoto wako mwanamke kwenda kuoa pale, au wewe mama na baba mnakubali mtoto wenu mwanamke aolewe na mwanamke kama huyo, nani utasukuzwa huku na huku. Ndio maana unakuja kusikia mtoto wa kike anamwambia mumewe, huna ruhusa kwenda kumtazama kama mako, hata halti yako, hata nyumba zako, adabu zako, fadhfar bidhat din tarkat yadak. Maneno ya Rasul, kamata kamata nini, utapata baraka maisha yako. Ukamkamata ruhani dini utakwenda mbio kama baruti, unguja kuna kitu kinatupupu na yote unajua, utakuwa na washa na maisha hujui, hata mama yako ulikuzungumza naye. Mke anapokuwa mbio kwenye nyumba, la haula wala quwwata illa billah, anaweza kuja mwanamke kwenye nyumba akaifanya nyumba yote upside down, kwa sababu imekwenda kwenye dunia. Na vile vile mtoto wa kike anaweza kaolewa kwenye nyumba, mtoto katoka sharifa kwao, ana dini yake, lakini akaenda kaolewa, tunatafuta wanaume ambao wenye mapesa mengi na vyeo vikubwa. Hatutizame nini, dini ndio inobakia mpaka yaumu lkiama, na dunia inakwenda zake. Tunamtafutia mtoto wa kike sisi mwanamume mwenye mambo kama hayo, anaanza kuvuliwa hijab na mumewe, anapelekwa kuke na chakmai, anavezwa short pants, anaambiwa this is English style, kule wewe umefundisha dini kule, ile shamba boy hapa ina old town. Unakwenda Marekani, San Francisco, unakwenda kwenye magroup, sio magroup, sio yale mameli, wewe mume na mke unakutoa kimebeba shopesi. Mtoto atatoka kwao, mtoto wa kike na dini yake, kenda kufuliwa dini. Kwa sababu gani yote haya? Wazee tumepewa amana na Allah, watoto amana, maisha yetu amana, kila kitu chetu amana, tukasema maisha, mtu, watoto, mali, kila kitu amana. Vipi tuhifadhi amana hii, tuiendeshe kwenye maisha haya kwenye njia aliyotuamrisha Allah? Ndio maana leo nakuta family zinaparaganika. Kwa hivyo tumekwenda step ya kuoa, tumekwenda step mpaka watu vipi walipokaa mume na mke kwenye ndoa. Dini ya Kiislamu kwanza ni adabu. Mimi wanisani watoto wa mihadharat na waheshimu wanaimu kuliko mimi, lakini sio leo mtu anakuja kutoa muhadhara hapa aliyasema ile mambo ya ndani yanafanya mume na mke. Toko udogoni tunaambiwa akakaa mume na mke akafanya jambo la ndoa, mtu atakuelewa mstaarabu, atasema nini ya ndani hasa. Kitu gani wewe kimekufanya tuseme hivyo? Hata kwa uluki imetajwa kwenye Qur'ani, adab na heshima. Sisi leo tunayasema maneno machafu kwa sababu tuko mashehe, tuchague maneno ya kuzungumza uslub. Binadamu kaumbwa na una haya, mwanamke kaumbwa na una haya, mwanamume kaumbwa na una haya, tunazungumza maneno kwa heshima na adab. Adabani rabbi fa ahsan talimi, Allah ananilea malezi yaliyokuwa baraka, na wazee wetu wote sisi umetulia malezi baraka. Mshokshoki unautashokshok, mti mawaya wapi unautamawaya wapi, yasmina tu yasmini, isiwe leo mti wa mawani unaukaukata pipili. Waqulu linnasi husna ya khalfan nisabi khalfan ala yawmati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tuseme na watu kwa vizuri. Sasa tumekwenda step ya kuoa, kutoka mahari, kuchagua mke, yote yalikuwa
sasa hivi inafanywa harusi.